Kuna utafiti ambao umewahi kufanyika. Utafiti huo ulifanywa specifically kwa ajili ya kutaka kubaini ni kwa muda gani ambao huwa unachukuliwa kwa mtu kuweza kuadapt tabia fulani na kuifanya iwe sehemu ya maisha yake, yaani awe anaipractice automatic. Utafiti huo ulikuwa ni wa habit formation na uliwakusanya washiriki wenye tabia tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kupractice hiyo. Kilichofanyika ni kwamba watu hao waliwekwa kwenye mazingira yanayofanana na wakaadapti kila kitu sawa, na walipewa muda wa kuweza kufanyia kazi tabia hiyo ambayo wamepatiwa mpaka kuweza kuiadapti. Utafiti huo ulikuja kubaini ya kwamba watu waliweza kubadilika tabia kuanzia almost siku 18 mpaka siku 254, na hiyo ni kutokana na uwezo wa mtu kuweza kuadapti tabia ulikuwa unatofautiana kwa viwango tofauti. Tabia huwa haibadiliki mara moja na inatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kama vijana tumekuwa tukipitia wakati ambao tunahitaji kufanya personal development, hususa tunapohitaji kuweza kupiga hatua kwenye maisha, tunahitaji kubadilisha priorities na kumove kwenda kwenye vitu ambavyo tutavifanya na vitaleta matokeo. Kwa hiyo kuna namna tunahitaji kuua ile old version ambayo tulikuwepo nayo nyuma, kwa sababu siku zote wanasema kwamba vile tulivyo leo ni matokeo ya tabia ambazo tumekuwa tukizifanya nyuma, na future yetu itakuwa predicted na mambo ambayo tunayafanya sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa ni tough kidogo kwa baadhi ya watu kuweza kubadilisha tabia na kuwa productive. Kuna kitu kinaitwa default mode. Default mode nini maana yake? Maana yake ni kitu ambacho umekiwekea misingi au hali fulani ya mazoea ya kukirudia, na ndivyo hivyo hivyo hata ilivyo kwenye tabia pia, kwamba jambo ambalo umekuwa ukilifanya kila siku, iwe unajisikia au haujisikii, ina maana jambo hilo lipo kwenye default mode. Kwa mfano, unapokuwa unaamka asubuhi unapiga mswaki, ni kitu ambacho kipo default mode. Na kwenye upande wa tabia, watu wamekuwa na default mode mbalimbali na wamekuwa wakizipractice kila siku, na ndio maana zimewapa matokeo ambayo wanakuwa wanayapata. Kwa kuna mtu ambaye yeye hawezi akala bila kuvuta bangi, yaani kila siku lazima avute bangi, amekuwa addicted. Kuna mtu hawezi akapitisha siku hajanywa pombe. Kuna mtu hawezi akapitisha siku hajasoma kitabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna default mode ambazo ni beneficial na kuna default mode ambazo zina athari kwa maana ya matokeo hasi. Sasa ili uweze kuwa productive ni lazima uwe yale mambo ambayo yanakufanya urudi nyuma au uendelee kubaki pale pale na kufanya mambo ambayo yataenda kukupa matokeo. Na hilo jambo huwa litokei mara moja, linatokea kwa hatua. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watu wengi ambao unaona wako perfect kwenye maeneo mbalimbali hawakuwa perfect kwa kuanza kujifunza mambo yote kwa wakati mmoja. Ni lazima uweze kujifunza jambo moja kwa muda mrefu mpaka liwe default mode, kwa maana kwamba wewe unalifanya kila siku automatic, iwe sehemu ya uzoefu wa tabia yako ya kila siku, na hapo ndipo utaweza kubadilisha tabia effectively. Kwa mfano, ili uwe productive unatakiwa kujifunza mambo mengi. Kuna kujiimarisha kwenye upande mzima wa afya. Huwezi ukatenga muda wa kuweza kufanya mazoezi ya aina tofauti kwa wakati mmoja. Ni lazima utafanya mazoezi fulani na kisha ufanye mazoezi fulani, na hivyo ndivyo utakuwa effective. Vile vile kwenye upande wa ujuzi pia, kuna ujuzi mbalimbali. Kuna ujuzi wa communication, kuna ujuzi wa skill fulani, labda unajifunza kuna vitu kama vile networking. Kwa vyote uweze ukajifunza kwa wakati mmoja na ukawa bora. Ni vyema ukatumia njia ya kuweza kujifunza jambo moja kwa muda mrefu hadi likakupa matokeo, na hapo ndipo utaweza kumaster habit formation na kuweza kuwa productive. Ni hilo ambalo nilikuwa nahitaji kulishare, na naamini kuna mtu ambaye limeweza kumgusa na litaweza kumsaidia sana pindi ambapo anaendelea kujiimarisha kwenye upande mzima wa personal development. Jina langu ni Matiko Joseph.